Waziri wa kilimo Peter Munya ametangaza soko la miraa nchini Somalia litafunguliwa hivi karibuni baada ya mazungumzo kati ya Rais Mpya wa Somalia na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana. Munya anasema kuwa serikali hizo mbili sasa zinaandaa mkataba wa maelewano utakaotiwa saini wakati ambapo Rais Mpya wa Somalia atakapokuja humu nchini katika wiki mbili zijazo. Munya anasema kuwa Somalia itakuwa inatafuta soko la samaki humu nchini. Soko ya miraa itafunguka within the next 2 weeks. Ile inafanywa sasa ni ile kasi preparation work ya kuhakikisha kila kitu iko tayari. Mazungumzo imekamilika. Hivyo ndio nataka tuelewane. Ile inabaki inafanywa saini ile paperwork. Kuhakikisha kila kitu iko sawa sawa. Tuesday ile inaitwa basa. Bilateral air services agreement pia itakuwa imekamilika kwa sababu draft iko na vipengee ile inahitajika huko imekubalianwa, ni kusafisha tu hiyo document, itakuwa tayari Tuesday ikingoja hiyo mkutano kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Somalia.